kuuza tauni kuchua tu kuchua ni hata kama ni kukua hata kikazi ama ni mungu yue ukoshua naona wee sasa hapo kiendo unafail kazi hapo wee ukoshua naona tu anauliza tauni hali kwa hali ndio akitelewa mwanzo tutafanya ile kata mau. Eh, ni kunoma. Like you are going to Westland, then you use the forest.